Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Niger yaomboleza kwa siku tatu kufuatia vifo vya zaidi ya watu 90 waliokuwa wakijaribu kuelekea Algeria. Mfumo wa elimu wabadilishwa nchini Tanzania. Daraja 0 kuitwa daraja la 5. Udhaifu huu ukiendelezwa kwa kubadilisha madaraja, huu udhaifu utaendelea mpaka kupita sekondari, mpaka vyuo, mpaka chuo kikuu. Tutapata watu wanamaliza hawezi hata kuandika barua ya kuomba kazi. Bunge la Kenya lawatia ghadhabu waandishi wa habari baada ya kupitisha mswada utakaolazimisha kutozwa faini kubwa kwa kukiuka masharti. Kusuka ama kunyoa kesho huko Soweto. Ligi ya kandanda ubingwa wa Afrika. Orlando Pirates yawaalika vigogo Al Ahli ya Misri, mabingwa mara saba wa Afrika. Hiyo ni mechi ya awali ya finali, nafasi nzuri Pirates kushinda kwao. Hamjambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, michezo na maoni yako kutoka hapa London. Serikali ya Niger imetangaza siku tatu za maombolezo kufuatia vifo vya watu takriban 92 waliokuwa wakijaribu kuelekea Algeria. Wengi wao walikuwa wanawake na watoto, na inasemekana walifariki dunia mapema mwezi Oktoba katika jangwa la Sahara, lakini habari hizo zimejulikana majuzi. Serikali inasema imehuzunishwa na habari hizo na imetangaza kuanzisha mswada wa sheria wa dharura utakaokataza watoto na wanawake kufanya safari kama hizi. Maiti 52 za wanawake na watoto 33 zilikutwa zimeharibika na nyingine kuliwa na wanyama. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi. Janga hili limetokea baada ya magari mawili yaliyokuwa yamebeba watu wanaodhaniwa kuwa wahamiaji kuharibika katika jangwa la Sahara. Inaaminika kuwa wengi walikufa kutokana na kukosa maji ya kunywa. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 14 aliyenusurika ameambia BBC jinsi hali ilivyokuwa. Tulisubiri kwa siku mbili jangwani, bila chakula, bila maji, kabla kuamua kuanza kutembea. Baadhi ya magari yalitupita tu. Tulijaribu kuyasimamisha, lakini hakuna aliyekubali. Moja ya magari yanayopita yaligonga watu watatu katika kundi letu na kusababisha kifo cha mmoja. Tulikuwa wanane, akiwemo mama yangu na dada zangu wadogo. Tulichoka na kupumzika chini ya mti. Hapo ndipo mdogo wangu alifariki. Tulimzika hapo hapo. Tukaendelea kutembea. Siku moja baadaye mdogo wangu mwingine akafa. Siku ya tatu mama yangu alikufa. Niliwazika wote hao peke yangu. Hakuna gari lilokubali kusimama na kunisaidia. Inadhaniwa walipita mji wa Agadez wakielekea nchini Algeria, ndipo gari lao lilipoharibika jangwani, karibu kilomita 10 kabla ya kufika mpaka wa Algeria. Sababu hasa ya safari yao haijulikani. Wengi waliopatikana ni watoto na vijana. Inawezekana kuwa walikuwa wakienda kutafuta kazi mjini Tamanrasset kusini mwa Algeria. Hata hivyo, njia hii hutumika na wahamiaji wengi wanaoelekea katika mwambao wa Mediterranean nchini Algeria na Libya kujaribu kwenda Ulaya kwa kuvuka bahari. Taarifa zinasema madereva waliokuwa wakisafirisha watu hawa walikuwa na maji yao ya kunywa ambayo walikataa kuwapa abiria wao. Msichana Shafa amesema ni wachache tu ndio wamenusurika katika tukio hili. Ndiyo hivyo, baba yangu alikufa zamani, sasa mama yangu amekufa, sina dada wala kaka, ninaishi na shangazi yangu. Nimesikia kuwa ni mimi tu na msichana mwingine na wanaume 18 ndio wamenusurika. Niger ni moja ya nchi maskini duniani na mara nyingi hukabiliwa na majanga ya ukosefu wa chakula na kusababisha watu wengi kujaribu kukimbia nchi hiyo. Miili ya wahamiaji mara nyingi hukutwa jangwani ikiwa imetelekezwa na wanaosafirisha watu. Hata hivyo, sio kawaida kukuta idadi kubwa ya watu kama hii. Dayo Yusuf, BBC. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ndege isiyo na rubani, yani drone, imeshambulia makazi na gari la kiongozi wa Taliban wa Pakistan Hakimullah Masudi nchini Pakistan na kumuua. BBC imearifiwa watu 6 wameuawa katika shambulio hilo kaskazini magharibi mwa Pakistan. Waelfu ya wanaharakati wa Kiislamu nchini Misri wameandamana siku chache tu kabla ya kuanza kesi ya rais aliyepinduliwa Mohamed Morsi. Polisi ilipambana na waandamanaji mjini Alexandria.
Serikali imewaweka tayari wanajeshi 20,000 mjini Cairo kabla kuanza kesi hiyo. Wafuasi wa Morsi wametolea wito wafuasi wao kuandamana kabla ya kesi Jumatatu. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani anataka kuzungumza na raia wa Marekani aliye uhamishoni Edward Snowden kuhusu udukuzi uliofanyiwa simu ya chancellor wa Ujerumani Angela Merkel. Wakili wa bwana Snowden alisema mteja wake hawezi kwenda Ujerumani lakini ana nia ya kutoa ushahidi akiwa Moscow anakohifadhiwa. Ujerumani imekuwa nchi ya kwanza ya Ulaya kukubali kusajiliwa watoto wanaozaliwa na jinsia mbili bila kutaja kama ni wasichana au wavulana. Hatua hii ina nia ya kuwashinikiza wazazi kuamua haraka kuhusu jinsia ya watoto wenye kuzaliwa na viungo vya kiume na kike ili kusaidia kufanya upasuaji wa kiungo kisichotakiwa. Nchini Tanzania, mfumo wa elimu ya sekondari umezua mjadala kwa mara nyingine baada ya serikali kutangaza alama mpya za kufaulu kwa mitihani ya kidato cha 4 na cha 6. Matokeo ya mwisho sasa yatajumuisha tathmini endelevu na pia daraja 0 limefutwa na kuwa daraja la 5. Baadhi ya wataalamu wa elimu wanasema hatua hiyo haitosaidia kuimarisha kiwango cha elimu kilichodorora. Mwandishi wetu Tulanana Bohela anasimulia kutoka Dar es Salaam. Mafanikio ya mwanafunzi hupimwa na juhudi zake shuleni. Lakini mabadiliko haya mapya yamezua maswali kuliko majibu ya kunyanyua kiwango cha elimu. Sasa daraja 0 limewekwa kando. Wanaovurunda watakuwa wakiitwa wamepata daraja la 5. Kwa mujibu wa serikali, matokeo ya mtihani wa mwisho yatajumlishwa na tathmini endelevu, japo kazi si nyepesi. Tuambiane kwamba hili ndilo litakalofanyika. Na hili litafanyika kwa maana hii na kwa sababu hii. Lakini kuna changamoto katika kufanikisha mifumo kama hii. Lazima pia tuendelee kushirikiana na masuala yanayohusiana na mitaala yetu, ni lazima tu. Lazima tuendelee kushirikiana masuala mbalimbali yanayohusiana na walimu wetu, nayo ni lazima tu, hatuwezi kuyaacha. Awali, Wizara ya Elimu na Mafunzo Stadi imekuwa ikipanga matokeo ya wanafunzi wa shule za sekondari katika madaraja 5. La kwanza paka la 4 kwa wanaochukuliwa kuwa hawakufeli na daraja 0 kwa wanafunzi ambao serikali huwatambua kuwa hawakuambilia kitu kabisa. Tafsiri ya ufafanuzi wa serikali inatofautiana hata kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mitihani hivi karibuni. Ana mtindo aliotumia ni mzuri sababu tunakuwa tunajumlishiwa na maxi zetu za awali. Kwa hiyo hata kama utafanya vibaya au utafanya vizuri sana, zile maxi za awali zitajumlishwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hapo juhudi za kusoma lazima zitapungua. Wanafunzi wanaona alama zipo chini, kwa hiyo ha struggle ile sana mpaka yani anasoma kidogo tu sababu anajua alama zipo chini, sitafeli. Kiulinganifu, bajeti ya elimu nchini Tanzania ni ndogo kuliko Kenya na Uganda. Ingawa Tanzania ina idadi kubwa zaidi ya watu. Lakini mjadala unaojitokeza sasa miongoni mwa wataalamu wa elimu ni kuona endapo mfumo huo mpya unaleta nuru au giza. Udhaifu huu ukiendelezwa kwa kubadilisha madaraja, huu udhaifu utaendelea mpaka kupita sekondari, mpaka vyuo, mpaka chuo kikuu. Tutapata watu wanamaliza hawezi hata kuandika barua ya kuomba kazi kama tutaendelea kwa mtindo huu. Elimu ya sekondari nchini Tanzania inaendeshwa na sekta ya umma pamoja na binafsi. Lakini ukosefu wa walimu na wao kukosa maslahi ni baadhi ya sababu zinazotajwa na wataalam kushusha kiwango cha elimu. Mchakato huu umekuja baada ya wanafunzi takriban 60% kufeli mtihani wa taifa wa kidato cha 4 mwanzoni mwa mwaka huu. Tangu wakati huo, serikali imekuwa ikifanya jitihada ya kuboresha mfumo wa elimu nchini Tanzania. Tulana Bohela, BBC, Dar es Salaam. Na muda si muda utaona haki hatimaye imetendeka baada ya hukumu ya kifungo cha maisha kutolewa kwa mtu mmoja aliyetiwa hatiani kwa kubaka, kumkata viungo na kumuua msichana mdogo nchini Afrika Kusini. Nikukumbushe tu kwamba unapata matangazo yetu pia kupitia Star TV Tanzania, QTV Kenya, RTNB Burundi, Raga TV huko Democratic Republic of Congo na TV 10 Rwanda. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Nigeria imetangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa baada ya vifo vya watu 92 katika jangwa la Sahara vilivyosababishwa na kiu pamoja na njaa. Wote waliofariki walikuwa ni wahamiaji waliojaribu kukatiza jangwani wakielekea Algeria. Mmoja wa manusura, msichana wa miaka 14 kutoka Niger, amekuwa akielezea hali ilivyokuwa. Serikali ya Tanzania imefanya mabadiliko ya mfumo wa elimu ya sekondari kwa kutangaza alama mpya za kufaulu kwa mitihani ya kidato cha 4 na cha 6. Matokeo ya mwisho sasa yatajumuisha tathmini endelevu na pia daraja 0 limefutwa nafasi yake kuchukuliwa na daraja la 5. Baadhi ya wataalamu wamelaumu mfumo huo. Vyombo vya habari nchini Kenya vimeelezea hasira zao kufuatia bunge la nchi hiyo kuidhinisha mswada utakaovilazimisha kutozwa faini kubwa ikiwa vitakiuka mwongozo wa masharti wa waandishi. Mwandishi binafsi pia huenda akatozwa faini na mali yake kuuzwa ili kulipa deni. Mswada huo ulipitishwa jana, sasa unasubiri kutiwa saini na rais ili uwe sheria. Sheria hiyo ya habari na mawasiliano ikipitishwa, chombo cha habari huenda ikatozwa faini zaidi ya dola laki mbili. Kwa mwandishi wa habari atakayevunja kanuni za mwongozo, naye huenda akatozwa zaidi ya dola 1085. Wengi nchini Kenya wanasema sheria hiyo itavizuia vyombo vya habari kuwa huru na kuibadilisha nchi hiyo kuifanya sawa na mataifa kama Zimbabwe na Eritrea. Naam, na kutaka kufahamu hisia za waandishi wa habari wa Kenya, nimezungumza na David Ohito ambaye ni naibu mwenyekiti wa baraza la wahariri nchini Kenya, kwanza kutaka kusikia wanasemaje kuhusu swala la kulipa faini. Kitizama kwamba waandishi wa habari hawapei pesa nyingi kama vile wabunge wa Kenya. Sasa faini ya milioni moja, shilingi milioni moja Kenya ni pesa nyingi sana, ambayo sidhani hata kama wahariri wenye wanalipwa vizuri kiasi wanaweza kuyalipa. Lakini labda ni katika njia ya kujaribu kuhakikisha kwamba watangazaji wa habari ama waandishi wa habari wanafuatilia sheria. Sheria tunafuata kila siku. Ingawa kunaweza kuwa na makosa hapa na pale, na tunajaribu kuatatua. Kila chombo cha habari inajaribu kuwapeleka wafanyikazi hao, waandishi na wahariri kwenye shule ili wajue zile viwango za kimataifa za kupokea na pia kupasha habari. Sasa sioni kwa nini lazima waweke hizi faini za hali ya juu wakati huu. Sasa mswada umepitishwa na wabunge, ikiwa rais ataufanya sheria, nyinyi mtachukua hatua gani? Inaonekana ni kama hamkufurahia pendekezo hilo. Leo hii sisi kama baraza la wahariri na pia wenzetu wale waandishi wa habari tumechukua msimamo kuwa tumeumliza rais Uhuru Kenyatta asiweke sahihi kwenye hiki mswada, kwa sababu inaenda kudhulumia demokrasia na pia itadhulumu vyombo vya habari na waandishi pamoja. Unadhani wabunge pengine wameupitisha mswada huo kwa haraka kutokana na lawama za hivi karibuni, yani dhidi ya waandishi kuhusiana na swala la Westgate? Si swala la Westgate haswa. Mi naona uhusiano kati ya wanahabari na wabunge haijakuwa nzuri sana kwa miezi chache zimepita hivi. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka vyombo vya habari ilipinga kabisa ile mswada ya wabunge kujiongeza hela zao za mshahara kabisa, na pia wakaangazia zile civil society ama wananchi wenye walikuwa wanafanya mgomo ili kupinga vitu kama hizo. Na hiyo ilifanya wabunge hawakufurahishwa na mienendo ya vyombo vya habari, na pia wakafunga ile tunaita media center lenye lilikuwepo ndani la jengo la bunge. Na toka wakati huo hatujakuwa na uhusiano ile sawa sana na wabunge wa Kenya. David Ohito wa baraza la wahariri nchini Kenya. Navuta ni kuvute kati ya wabunge na vyombo vya habari inaendelea. Mtu aliyetiwa hatiani kwa kubaka kumkata viungo na kumuua msichana mdogo amehukumiwa kifungo cha maisha mara mbili katika mahakama ya Swellendam nchini Afrika Kusini. Anen Boyson alibakwa, kutolewa utumbo na kuachwa afe katika eneo la ujenzi mwezi Februari mwaka huu. Kesi hii iliharakishwa kutokana na shutuma kali zilizotolewa dhidi ya serikali na polisi kwa kutowashtaki wanaofanya vitendo hivyo. Mwandishi wetu wa Afrika Kusini Omar Mutasa anatueleza zaidi.
Johannes Kana, mwenye umri wa miaka 22, anakabiliwa na hukumu mbili za kifungo cha maisha kwa mauaji ya kikatili ya Anen Boysen. Yeye amekiri kumshambulia na kumbaka msichana huyu, lakini amekanusha kumuua. Wakati akitoa hukumu, jaji Patricia Goliath amekuwa akielezea jinsi msichana huyo wa miaka 17 alivyoshambuliwa. Die beschuldigde, meneer Johannes Kana, as skuldig bevind aan twee aanklagtes, namelijk. Amesema ubakaji huo wa kinyama na mauaji umeifanya mahakama kumjua bwana Kana ni mtu wa aina gani. Mahakama imetia maanani hali ya mtu huyo, mazingira yake na uzito wa uhalifu aliyoutenda. Shambulio hilo la kikatili limesababisha hasira kubwa juu ya unyanyasaji dhidi ya wanawake nchini Afrika Kusini, nchi ambayo mara nyingi hujulikana kama mji mkuu wa ubakaji wa dunia. Tumemuuliza mjomba wake Johannes kwa nini alikuwa akicheka na kupiga makofi mahakamani. Si ameonesha kama anakejeli mfumo wa mahakama? Why I say no? Because I believe. Hapana, kwa sababu naamini kuwa hana hatia, kwa sababu kwanza taifa la Afrika Kusini tayari limeshindwa kuthibitisha manii yake, jasho au hata alama za vidole. Hawawezi kumpata kwa hayo, na bila ya hayo hana hatia. Mamlaka ya taifa ya mashtaka nchini Afrika Kusini imefurahia hukumu hiyo. We know that the sentence will not bring back Anen Boysen. Tunajua kuwa hukumu hii haitamrejesha Anen Boysen. Tunafahamu fika kwamba haitapunguza machungu ya familia yake, lakini tunatarajia kwamba mama yake, familia yake na jamii nzima itapata nafuu kuona kuwa mtu aliyembaka na kumuua atakuwa jela. Johannes Kana huenda akakata rufaa dhidi ya mashitaka na hukumu hiyo. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg. Na baada ya kimbunga kikali Sandy kuvuruga mambo mwaka jana, mbio za marathon za New York kutimka tena kesho kutwa Jumapili. Wanariadha hodari, mabingwa kutoka Kenya, Uganda na Ethiopia wajiandaa kwa patashika hiyo kali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira na naendelea kuwa nawe. Usiondoke, tunarudi baada ya dakika mbili.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira, lakini sasa moja kwa moja kwake Charles Hillary na taarifa za michezo. Charles. Namo asante sana Kassim. Klabu kongwe ya kandanda nchini Afrika Kusini, Orlando Pirates, kwa mara nyingine imefika finali ubingwa wa ligi kwa vilabu vya kandanda vya Afrika. Wataoneshana kazi na vigogo na mabingwa mara saba wa Afrika, Al Ahli ya Misri, mjini Soweto kesho katika hatua ya kwanza ya finali. Nini matarajio ya Orlando Pirates? Mwandishi wetu Ive Buchana anatueleza zaidi. Wachezaji wa Orlando Pirates wanajinoa tayari kwa pambano linaloonekana ni muhimu zaidi katika maisha yao ya soka. Ni finali ya ligi ya mabingwa wa Afrika. Kocha wao Roger Dosa, mlinda lango wa zamani wa timu ya taifa, ameiambia BBC kwamba mechi hii si tu kwa miamba ya Soweto pekee. It's nice to for us to measure ourselves against teams. Ni jambo jema kwetu kujipima dhidi ya timu kama vile Al Ahli, Zamalek na Esperance, na ndio tumepata nafasi hii. Kujipime wenyewe, tujiangalie tulipo dhidi ya wanaoitwa vigogo wa kandanda wa Afrika Kusini. Na kwa mshangao tunaweza kufanana nao hatua kwa hatua. Na imekuwa vyema kwa wachezaji wameanza kujiamini. There's a massive confidence in our squad right now. Orlando Pirates walishinda kombe hili mara moja mwaka 1995. Kwa maana hiyo, wameshawahi kuwa mabingwa na sasa wanautafuta kwa mara ya pili. Vijana hawa wa Soweto wamejizatiti kukabiliana vyema na wapinzani wao. Lakini ikumbukwe, mechi ya marudiano ya finali hii itachezwa Misri, ambapo mashetani hao wekundu watajiamini zaidi. Tuangalie sasa mechi za ligi kuu ya kandanda England kesho Jumamosi. Mechi ya awali ikiwa ni kati ya Newcastle na Chelsea. Chelsea iwapo watashinda mechi hiyo ya mapema mchana wataongoza ligi hiyo kwa muda, yakisubiriwa matokeo ya Arsenal dhidi ya Chelsea mechi ya jioni. Chelsea inatazamiwa kupata upinzani kutoka kwa Newcastle iliyotolewa katika kombe la Capital One. Hawatakubali kupoteza tena nyumbani kwao. Mechi tutakayowatangazia redioni ni kati ya Manchester City na Norwich. Hiyo ni moja kwa moja. Pambano linalosubiriwa kwa hamu ni la Arsenal dhidi ya Liverpool. Arsenal wamekwishapoteza mechi mbili kubwa kwao, ile ya Dortmund na ya Chelsea kombe la Capital One. Tusubiri basi. Afrika Mashariki itakuwa ni saa 2:30 usiku. Mbio za marathon za New York zinarejea tena kesho kutwa Jumapili, mwaka mmoja baada ya kimbunga Sandy kilicholazimisha mbio hizo kufutwa mwaka jana. Kwa upande wa wanaume, yupo bingwa wa mwaka juzi Geoffrey Mutai, bingwa mara tano wa marathon Martin Lell, wote kutoka Kenya, na Mganda Stephen Kiprotich, lakini anayeonekana atawasumbua sana huenda akawa Mwethiopia Tsegaye Kebede. Kwa upande wa akina dada, nako si haba, bingwa Edna Kiplagat wa Kenya, Firehiwote Dado na mshindi wa marathon ya London mwaka huu Priska Jepto pia wamo. Ni hayo Kassim. Asante sana Charles kwa ujumbe huu. Na sasa tutupie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumewauliza kuhusu mswada wa sheria nchini Kenya wa vyombo vya habari. Bonaventure Shinachi wa Kenya anasema twaomba rais asiweke sahihi kwa sababu wanahabari ndio macho na masikio ya wananchi. Hope Dodonson wa Tanzania anahisi kuwa hiyo ni njia ya kuwakandamiza waandishi kiujanja. Pata picha waandishi wa Kigoma kutoa taarifa kwa siku moja tu uone inchi itakavyokuwa. Mwandishi ana faida kubwa sana kwa inchi. Na Hussein Luhinda wa Tanzania anasema wanahabari wakipewa uhuru zaidi wanapata kiburi. Lazima wapunguziwe uhuru wao. Kumbuka na wewe pia ni fursa yako, unaweza kutumia ujumbe wako kupitia Facebook au Twitter. Naam, na hatimaye mwezi Oktoba umeona kwa mara ya kwanza kabisa juhudi kupitia mtandao za kutaka kutoa shinikizo kwa serikali ya Saudia kuwapa wanawake ruhusa kuendesha gari. Sahihi 16,000 zilikusanywa kwenye mtandao, lakini mamlaka nchini humo bado hawajakubali wanawake kuendesha gari. Lakini sasa kuna msaada mwingine kutoka kwa marehemu Bob Marley na mwanamume Msaudia. Sikia. No woman, no drive. Jameni, kama wimbo utasaidia, labda Jumatatu tutakaporudi na matangazo yetu, wanawake huenda wakawa wamekubaliwa kuendesha gari nchini Saudia. Say I remember when you used to sit
Na sasa tupie macho ukurasa wetu wa internet bbcswahili.com. Hapa utaweza kupata taarifa mbalimbali za kina na vile vile picha, video na michezo. Na kabla ya kukamilisha Dira ya Dunia, habari kuu usiku huu. Siku tatu za maombolezo zimetangazwa nchini Niger kutokana na vifo vya watu takriban 92 waliojaribu kuelekea Algeria. Wengi wao walikuwa wanawake na watoto. Serikali imeanzisha mswada wa sheria wa dharura utakaokataza watoto na wanawake kufanya safari kama hizo. Mfumo wa elimu ya sekondari nchini Tanzania umezusha mjadala kwa mara nyingine baada ya serikali kutangaza alama mpya za ufaulu kwa mitihani ya kidato cha 4 na 6. Baadhi ya wataalamu wa elimu wanasema hatua hiyo haitosaidia kuboresha kiwango cha elimu ya nchi kilichodorora katika miaka ya karibuni. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa.